Mpenzi mtazamaji, karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ungana nami mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa, naitwa Happiness Mpunza. Kwa muhtasari, mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo yote ya pwani ya nchi yetu, kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa kuanzia usiku wa leo. Na pia kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo bado inaonyesha upepo wa pwani utaendelea kuwa mkali na kufika kasi ya kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na pia katika ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kufika kasi ya kilomita 40 kwa saa. Mifumo ya ubaridi bado inaonyesha hali ya baridi inaendelea katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan mkoa wa Njombe ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi 8 kwa siku ya kesho. Matarajio ya hali ya hewa inaonyesha kuwa maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, ili hali maeneo ya mikoa ya Mara pamoja na Mwanza yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mikoa ya Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia kama inavyoonekana katika ramani hii ya mifumo yanatarajiwa kuwa ya mawingu kiasi pamoja na makavu kwa ujumla. Kufikia hapo, tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Nikutakie usiku mwema.